Naitwa Pastor Goodluck Kinyerembe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na kukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu pamoja na maombi. Siku ya leo tunakwenda kuangalia hazina ya thamani iliyo katika Kristo, raha ya Sabato. Katika kitabu cha Ibrania sura ya 4 mstari wa 3. Biblia inasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Ibrania 4:9 anasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Ukiangalia mistari ile anasema sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Anaposema Sabato, haongei juu ya siku, haongei juu ya jambo la kuonekana kwa macho. Hii ilikuwa ni lugha ya picha, ni typology, akiwa na maana ya pumziko la kweli. Ndio maana anasema raha, pumziko alilokuwa analileta Kristo. Ndio maana anasema tulioamini tumeshaingia katika raha ile. Tuko ndani ya ile raha, tulioamini. Na anaposema tulioamini, manake ni kuamini ile kazi timilifu ya kifo cha Kristo pale msalabani. Na tulipoamini kilichotendeka msalabani, ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuka kwa ajili yetu, kwa kuamini kwetu tunatuishwa mizigo. Tumepata rehema, tumepata nguvu, tumepata kusonga mbele. Anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Na tunapotuisha mizigo, manake tumesamehewa makosa yetu, tumesamehewa deni zetu, tumependwa, tumekuwa wana. Lakini lengo kuu la nguvu hii ya msamaha ni kutufikisha katika raha ya Sabato. Nayo raha hii ni pale tunapotua mizigo yetu. Ni Bwana anatutuisha hiyo mizigo, lakini kwa hiari yetu tunaitua ile mizigo. Mizigo ya uchungu, mizigo ya hasira. Huu si wakati wa kutembea na uchungu, si wakati wa kutembea na hasira. Mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, miezi miwili. Ni wakati wa kuweka kando kila mzigo mzito ndani ya moyo wako, kwa nguvu ya neema ya Kristo. Macho yako yakitiwa nuru, ukaiona Sabato ya Bwana, ukaona pumziko lilo katika Mungu, moja kwa moja unajikuta unatembea katika raha ya Sabato. Ni wakati wa kutiwa nguvu, ni wakati wa kuimarika, ni wakati wa kusimama. Usitembee katika uchungu. Ni kweli umedhulumiwa, ni kweli umekanyagwa, ni kweli hukutendewa haki, ni kweli yaliyosemwa juu yako sio ya kweli, ni kweli umesingiziwa, ni kweli umetupa chini. Lakini mtazame Kristo. Katika kumtazama Kristo, Kristo akupe kuona rohoni, akupe kuona hazina ya thamani iliyo ndani yake, hazina ya uzima ulio katika Kristo. Na nataka niseme ya kwamba hazina hii ya uzima haishii pale tu ninapookoka. Kuokoka ni mwanzo wa kuona hili jambo kubwa ambalo liko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo unapomtazama Kristo, Yesu anakuleta mahali pa kuona, macho yako yanafunguliwa. Kama kuna jambo kubwa kwa Mkristo, ni macho yake yafunguliwe aone hazina ya thamani. Na ninaongea kwa mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Kama hujazaliwa mara ya pili, manake unatakiwa kuzaliwa mara ya pili ili uingie katika urithi huu wa wana wa Mungu. Kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa umpokee ili uhesabike kuwa mwana, na haya yote ninayoongea hapa yawe kweli ndani yako. Kwa hiyo unapomtazama Kristo, kama hujaokoka, kama hujamwamini Kristo, kama hujazaliwa mara ya pili, unazaliwa mara ya pili. Unaokolewa, unamkiri anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaanza safari mpya. Lakini kama umeshaanza safari, tayari uko katika Kristo, bado kuna kuendelea kumtazama Kristo ili macho yako yazidi kutiwa nuru. Kama vile Paulo anawaombea wa Efeso, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
muone utajiri wa ajabu ulio katika Kristo. Huu utajiri unakupeleka katika raha ya Sabato. Raha ya Sabato manake ni mahali pa kutua mizigo mizito yenye kukuondolea furaha, yenye kukuondolea uzima, yenye kukuondolea amani, yenye kukuondolea nguvu yako katika kumtegemea Mungu. Lakini unaporudi katika Bwana, unapotua mizigo, unapotua lawama, unafikia mahali pa kusamehe, unafikia mahali pa kuachilia. Haijalishi makosa, haijalishi matendo yaliyotendwa dhidi yako, haijalishi ni nini kimefanywa na mtu, lakini moyoni unaingia katika raha ya Sabato, ambayo Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Hicho ndicho kilichosalia kwa watu wa Mungu. Hicho ndicho kilichoko mbele yetu. Tutembee katika raha ya Sabato. Manake ni kwamba weka chini, tupa chini kila mzigo mzito unaokuzinga, kila aina ya mzigo ulio juu yako unaokuzinga. Ni wakati wa kutembea katika raha ya Sabato. Ni wakati wa kutembea katika nguvu ya Mungu, katika wepesi wa moyo. Ni wakati wa kutembea, wa kuacha mbali kila namna ya manunguniko, masononeko, hali ya kuchoka. Lakini ni wakati wa kutiwa nguvu na kuona nguvu mpya, mwanga mpya, ukiona nuru mpya ikimulika, ikiangaza mbele yako. Hii ni asubuhi, ni asubuhi njema, ni asubuhi ya jua kuangaza, maana usiku umeendelea. Sasa ni wakati wa mchana, ni wakati wa kutiwa nuru, ni wakati wa kuiona nuru. Biblia inasema nuru iling'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Nuru inapong'aa gizani, giza halikuiweza. Ni Mungu anatutaka sisi kama watu wa Mungu tufike mahali tuione hazina ya thamani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Tuione hazina ya thamani iliyo katika Kristo. Hazina hii imtiayo mtu nuru, imtiayo mtu kusimama, imtiayo mtu kuweka kando kila mzigo mzito, imtiayo mtu kuweka kando kila aina ya uchungu, kila aina ya hasira, na kubeba moyo wa neema ulio katika Kristo Yesu, na kutembea katika nuru ya Bwana, na kutembea katika upendo wa Bwana, na kutembea katika nguvu ya Bwana. Huu ni wakati wa kuiona nuru iliyo katika Kristo Yesu. Wakati wa kusimama, wakati wa kuweka kando kila mzigo mzito. Ni wakati wa kutembea katika nguvu mpya ambayo Bwana anaileta kwa watu. Nataka niseme ya kwamba Bwana anainua kizazi ambacho kitakuwa na nguvu. Na nguvu hiyo haitatokana na msuli wa mwanadamu, hautatokana na jitihada ya mtu, itatokana na Kristo mwenyewe. Macho ya mioyo yetu yatakapotiwa nuru na kuona hazina ya thamani iliyo ndani ya Kristo, na kuona uzima wa thamani ulio katika Kristo, na kuona nguvu ya thamani iliyo ndani ya Kristo. Biblia inasema ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Fikiri kwamba kuna nguvu ilimfufua Yesu kutoka katika wafu, kutoka katika mauti, ikamleta katika uhai. Hiyo nguvu ndiyo imtiayo mtu uzima. Hiyo nguvu ndiyo inayeyusha yale ambayo yako ndani ya mioyo ya watu, yale ambayo yameshindikana, yale ambayo yamekaa miaka na miaka. Unakaa miaka na miaka na unarundika mambo juu ya mambo ndani ya moyo wako. Lakini hii nguvu ya uhai inapoingia ndani yako ni moto ulao, inayeyusha kila kitu, inakuleta katika upya wa uzima ulio katika Kristo. Nguvu ya uhai iliyo ndani ya Yesu Kristo haitakuacha vile kama ulivyo, itakubadilisha tu, itakuweka kuwa mtu mwingine, itakufanya kuwa baba mwingine, baba kwa watoto wako. Baba kwa watoto wako, sio baba jina. Mama kwa watoto wako, sio jina. Mchungaji
kwa watu wako, kwa watu unaowaongoza, sio jina, lakini mtu ambaye umebeba neema, umebeba nguvu, umebeba uzima. Ni wakati wa Yesu Kristo, ni wakati wa asubuhi, ni wakati wa jua kuangaza, ni wakati wa giza kuzama, ni wakati wa nuru kuinuka, ni wakati wa asubuhi, ni wakati wa kuingia katika raha ya Sabato. Nayo raha ile ni kukuweka mahali ambapo utatua mzigo. Biblia inasema alifanya kazi siku 6, ya 7 akapumzika, akapata raha. Ni wakati wa kupumzika, ni wakati wa kutokubeba mambo ndani ya moyo wako dhidi ya watu. Ni wakati wa kusamehe, ni wakati wa kuachilia, ni wakati wa kubeba upendo wa Mungu, ni wakati wa kutembea katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Nataka niseme ni jambo moja kuinena neema, ni jambo moja kuiongea neema, ni jambo lingine kuiishi neema. Huwezi ukaishi neema isipokuwa umekutana nayo, imekutendea kazi, umekutana na hiyo nuru, imekutua mizigo, imekutua mizigo mizito, imekutua mambo makubwa mazito yaliyokuwa ndani yako, imekuondolea giza iliyokuwa ndani yako. Ni wakati wa kusimama katika nguvu na katika ushindi. Nataka niseme hivi, tunataraji kuziona familia zinazorejeana, familia zilizojengwa katika msingi wa Kristo Yesu, familia zilizokuwa katika upendo wa kweli bila unafiki katikati, lakini zimejengwa, simenti yake ni neema iliyo katika Kristo, ni Kristo mwenyewe. Wameunganishwa katika Kristo mwenyewe, wameshikamanishwa na Kristo mwenyewe. Tunataraji kuona familia zinazojengwa, makanisa yaliyojengwa katika pendo la Mungu, makanisa ambayo yameweka kando mizigo mizito, yameweka kando kila namna ya uchungu, lakini Kristo yuko mbele yao, amewafungua macho yao ya rohoni, wameona hazina ya thamani, wameingia katika raha ya Sabato. Ni wakati wa asubuhi, ni wakati wa asubuhi, ni wakati wa jua kuchomoza, ni wakati wa asubuhi, ni wakati wa mapambazuko, wakati ambao Bwana anapambazuka ndani ya mioyo yetu, na kila Kristo anapokanyaga, kila uovu unashuka chini. Lakini ni wakati wa kuiona hazina ya thamani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Ni wakati wa kuona ushindi wa thamani ulio ndani ya Yesu Kristo. Ni wakati wa kutembea katika msamaha wa Mungu. Ni wakati wa kuachiliana ndani ya moyo yetu. Ni wakati wa kujenga mahusiano ya kweli, mahusiano ya kweli, mahusiano yasiyo na unafiki, sio mahusiano ya juu, lakini mahusiano ya ndani. Maana Kristo anapokuwepo huleta mahusiano ya kweli, huleta mahusiano ambayo yamejengwa katika kweli ya Mungu. Ni wakati wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalize nikisema ni wakati wa ushindi, na Bwana anatupatia nguvu. Ni wakati wa kuikimbilia neema, ni wakati wa kumtazama Kristo atende kazi ndani yetu, afunue mioyo yetu, macho ya mioyo yetu yapate kuona hazina hii ya thamani, na tupate kutembea katika raha ya Sabato. Ni mimi Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Ukitaka kutupata pia tuko katika Facebook, YouTube na katika Instagram. Mungu akubariki sana. Amen, amen.